Niri walax, kwa siku mitana mawa kwa mgea mwana miziki. Miziki ni tipuze uku, tiuze ndongo istrungu kwa siku mitana mauku. 27-02-95, ma mère m'a mis dans ce monde pour dire que la vérité mon âme est musique inné. Tivingi nguvu za makalima, wefunya tumuru kwa ele watu jipara wiki waho. Mizi klasiko mitana mao kwa memba mga mwanifani kusuna runga tasoko. Hana inga muna mizi kwa ukade have. Utolifanya mbao kutatengla jovuli kela mizi kia shima ore. Satraru nire tu walax, tivingi flow kamikaze. Mizi klasiko mitana mao kutu nikyo mbeli. Ranguna inga muna mizi kutu atitemi kusuna tata mwana paf. Lisa tongo za hozo meka sata man aksi siksi ya rap ya shima ore. Klasiko mitana mao kutu nikyo mbeli. Muna ila mizi kwa mika mweti pose mizi kin ukupa natu wani juwe ozi. Tira shos face a face. Tendrika mechiri kune batas kumizena mauku nangia vanu cha utestebe kujita mapafi. Miziki yangu klasi kumizena mauku sani kiyombeli. Chenge esturi ya rapepe ferongo bedo zobe ansimbi. Yaparo trasha kwa pambane wamirema miziki pale kisa amemotu salaba. Sifingi flow yangu zengede shone e miziki mori mzinga wa samurka wa helewa. Tachipara weki wao tifingi kamikazi. Miziki ini tipoze ukupala tamashake klasi kumizena mauku afule kikali malangu. Wajifamburga mwacho jele jawa weki waho klasi kumizena mauku. Mwenye kuti vingi e mizik mordangazo. Uchendele shofurike la mizik ini. Utojele mano mbele e mizik kamikazi. Shofurike tawala mizik ya dunga ntia. Kwa siku mitana mauku sonikia mbele. Sonikia mbele. Niri walax. Kwa siku mitana mauku wa mgea mwana miziki. Miziki nitipuze uku. Tipuze ndongo istrungu kula siku mitana mauku. 27-02-95, ma mère m'a mis dans ce monde pour dire que la vérité mon âme est musique inné. Tivingi nguvu za makalima, wefunya tumuru kwa ele watu jipara wiki waho. Mizi klasiko mitana mao kwa memba mga mwanifani kusuna runga tasoko. Hana inga muna mizi kwa ukade have. Utolifanya mbao kutatengla shofuli kela mizi kia shima ore. Satraru nire tu walax, tivingi flow kamikaze. Mizi klasiko mitana mao kutu nikyo mbeli. Ranguna inga muna mizi kutu atitemi kusuna tata mwana paf. Lisa tongo za hozo meka sata man aksi siksi ya rap ya shima ore. Klasi kumitana makutu nikia umbeli. Muna ila miziki wa mika mweti poza miziki. Ukupa natu wani juwe ozi. Jika shos fasa fasa. Tendrika mechiri kune batas kumitana mauku nangia vanu cha utestebe kujita mapafi. Miziki yangu klasi kumitana makutu nikia umbeli. Chenge esturi ya rapepe ferongo bedo zobe ansimbi. Yaparo trasha kwa pambane wamirema miziki pale kisa amemotu salaba. Sifingi flow yangu zengede shone e miziki mori mzinga wa samurka wa helewa. Tachipara weki wao tifingi kamikazi. Miziki ini tipoze ukupala tamashake. Kula siku mitana mauku afule kikali malangu. Wajifamburga mwacho jele jawa weki waho. Kula siku mitana mauku tifingi e miziki mordangazo. Uchengele shofurike la miziki ini. Utojele mano mbele e miziki kamikazi. Shofurike tawala miziki ya dunga ntia. Kula siku mitana mauku sonikia umbele. Sonikia umbele.